نعم بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. اليوم نكون الشيخ سليمان سالم ambaye kwamba ni maarufu kutoka Unguja lakini hatuko Unguja. Tuko hapa Goma katika nchi ya Kongo. Tumekutana sudfa, hatukupangana wala hatukuagana. Lakini kwa kuwa lengo ni moja, Mwenyezi Mungu akatukutanisha kwa sababu ya malengo yetu. Na hili hili tarajia, ukiwa na lengo moja na yoyote, Mwenyezi Mungu atawakutanisha bila mipangilio. Je, wewe unayo malengo aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ukiwa nayo, mjue mtakutana. Huna budi utakutana naye. Lakini usitamani kukutana na Mtume na una malengo ya wengine, ya wachezaji, ya waimbaji, ya wanasiasa, sijui ya wana nani. Kuwa malengo yako ni malengo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni hakika utakutana. Wallahi mmeenda Unguja, hatukukutana. Mimi nimekuja Kongo, sijui kama yeyuaje. Na yeye amekuja Kongo, hajui kama mimi naje. Lakini yeye nilomleta ni kubalighisha neno la Mungu, na mimi nilonleta ni kufikisha ujumbe wa Mungu. Mungu ametukutamanisha. Na wewe kuwa na malengo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakutana naye. Mwenyezi Mungu atukutamanishe na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyotukutamanisha hapa. Ukikutamana na mambo yake hapa, utakutamana na yeye huko. Ningeomba na yeye awape nasaha. Najua nasaha yake itakuwa muhimu zaidi. Naam, bismillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kama shekhe alivyotangulia kusema, na mimi niongeze japo kidogo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Uislamu sisi tumekuwa umma bora kwa sababu ya kuamrisha na mema na kukatazana mabaya. Na leo tuko hapa nchini Kongo katika mji wa Goma kueneza kalima ya la ilaha illa Allah katika kuamrisha mema na kukataza mabaya. Basi inshallah na wewe popote ulipo usiache kuamrisha mema na kukataza mabaya. Sheikh, nakushukuru sana. Nimefurahi kukutana na wewe. Mimi zaidi. Asante habibi. Asante. Na inshallah kama tulivyokutana hapa, Mungu atarajalia tukutane peponi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbi. Lakini baada ya kukutana huku tuna kukutana miadi inshallah Unguja. Unguja. Tuanze Mombasa. Mombasa, Unguja. Inshallah. Ile itakao kuanza, tutaona nani ana hamu na mwenzake. Inshallah. Asante. Shukran. Barakallahu.